Na gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma amekemea vikali viongozi wa kisiasa wanaomkosoa kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuunga mkono mchakato wa majadiliano na kuleta amani nchini. Emmanuel Barasa na kina cha habari hiyo. Akizungumza mjini Busia kwenye hafla ya kuzindua trekta za kulima na pikipiki 35 kwa maafisa wa kilimo nyanjani, Daktari Otuoma amewataka baadhi ya viongozi wa kisiasa kukoma kumshutumu Raila kwa uamuzi wake wa kuleta uwiano nchini badala ya kuvuruga amani na umwagikaji wa damu. Mimi baba nimeona sasa umeamua kuwa top diplomat in Africa, and you cannot be a top diplomat in Africa when your country is burning. You must stabilize your country, and to stabilize your country, you can't stabilize your country when you are not talking to each other. Na ndio vile mzee alisema sisi wote ni wa Kenya, lazima tuweze kuzungumuza. Mimi namuunga mae kiongozi Raila Amolo Odinga mkono mia kwa mia kwa kusema lazima wa Kenya wazungumuze. Daktari Otuoma alisema kuwa yuko tayari kuwa miongoni mwa viongozi watakaoendeleza mazungumzo hayo. Kama long way, hata vyama vingi vilikuwa vikubaliwi. So wawezi anza kututisha sasa, ni kama sisi pia hatujakuwa katika ile street. We have been there because there was nobody, there were no human rights kuangalia hiyo maneno. Wewe ukishikwa detention hakuna mambo ya koti. Wewe unapelekwa Nyayo House kule unaozea huko. Ndugu yetu hapa Adongosi alikufa kule wakitetea hiyo maneno. So don't try to threaten us. Sisi tuko hapa kwa sababu tumepigiwa kura, because Kenya is a democracy. After another 2 to 3 years tutakuwa tena na kura. Wewe pia kuja simama kura wakupigie. Haya yanajiri baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuonekana akiunga mkono azma ya serikali kuzungumza na vijana hao ambao wamekuwa wakiandamana wakipinga baadhi ya maamuzi yanayofanywa serikalini. Uamuzi huo umeonekana kupingwa vikali na baadhi ya Wakenya na viongozi wa ODM. Tunaelewana hiyo? But don't tell us to hand over our country to a non-entities. We can't hand over Kenya to a non-entities. We can also go back to the streets if need be. So watu wasitushitue kabisa. Sisi tunamuunga. We know that our leader is wise. He has been through these things. Sisi 2007 tulinyanganywa kama tumeshinda. Kibaki akaapishwa. But baba akasimama akasema inchi ni kubwa kuliko. What other sacrifice do you now want to tell us here? Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.